bado anasogea Yanga. Fai Toto Mokoko Tunombe, Mokoko anasogea Malemu, cheki wa Mokoko Tunombe, chuta bali kabali sigo. Mokoko Tunombe anaambia tuendeni turudi. Malemu anakwenda kutendika hii. Tisini kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mokoko Tunombe? Akiwa anahamasisha Malemu Sadiki Kikaze. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah. Akaachiwa nafasi Mokoko Tunombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza kusema Didoche amekwenda kupiga Mokoko Tunombe. Kabani. Tatu tatu. Mokoko Tunombe. Akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwake katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.